wa kifalme kwa sababu ya kodi. Wananchi walikuwa wamepewa mzigo mkubwa. Hiyo ilikuwa ni karne ya 18. Yaani watu wa karne ya 18 walikuwa na akili zaidi. Walipoona wanatozwa kodi kubwa na maendeleo hayaonekani. Ukienda Marekani walisema no taxation without representation. Hawa ni wawakilishi. Serikali hapa mbunge anadiriki kusema serikali imetusaidia. Serikali haitusaidii, ni hela za wananchi. We are paying our tax. Sasa serikali inakusanya kodi, serikali ipo kujenga barabara. Serikali yote ambayo haijengi barabara, haijengi shule, haina maana kuwepo. Sasa wale watu walileta mapinduzi kwa sababu ya mzigo wa kodi. Hii nimezungumza chanzo kimoja tu cha simu ambacho maskini wa Tanzania wanahangaika kupitia, ambao ulikuwa hauleti maendeleo, si ndio? Mimi ngoma nimalize kama hivi tutakuwa tunamaliza. Naomba malize. Ukakaa kuvumilia. Utapewa nafasi yako na nitasema. Nimesema huu mzigo wa kodi ambao umeletwa, hawa ni wawakilishi. Kwa sababu lazima tuangalie, ukiangalia leo katika nchi hii watu ambao wameajiriwa ambao ni pensionable, kuangalia uchumi ulivyo wa ovyo katika nchi hii, watu ambao ni pensionable ni 1,200,000. Yaani serikali imeajiri watu 500,000, watu 700,000 ndio wameajiriwa na sekta binafsi. Utakuwaje na maendeleo katika nchi ya namna hiyo? Lakini mheshimiwa, unemployment rate ya nchi ni kubwa sana. Unawatusha watu mzigo mkubwa wa kodi. Kwa sababu linganisha kwa mfano South Africa. Ngoja nikwambie. Linganisha kwa mfano South Africa. Maana yake ni kwamba the big agenda, unajua kuna wanafunzi, kuna nini. Tena hivi wanaweka rekodi, wanajifunza. Of course, hapa lazima wachukue notes kwa sababu nakuja na data. Hapa ziko data. Tukisema liko tatizo kubwa la ajira, ili watu waelewe ni vyema nasema ukilinganisha na tunapima tunakuwa tunaweka record sawa. Nimetoa kwa mfano South Africa, unemployment rate ni kama 31%. Sawa? 31%. Wenye katiba nzuri sana wale. Whatever ndio hiyo tunayozungumza. Sasa ukija kwetu hapa, yani watu walioajiriwa ni pensionable kwenye hizi hifadhi za jamii ni 1,200,000. Kwa idadi kubwa ya Watanzania hawana vipato. Alafu sasa tena unakuja wanahangaika na biashara vidogo vidogo hivi. Nimesema source moja ya simu ina kodi 5. Unakuja unaongeza na tozo hili, unawatusha mzigo mkubwa zaidi katika nchi ambayo unemployment rate ni kubwa sana ukilinganisha na South Africa. Nimechukua mfano wa South Africa. Maana South Africa ni kwamba wana matatizo na wenyewe. Yaani kwa mfano hapa big taxpayer kwenye nchi wanaolipa kodi kubwa nchi hawazidi watu 50. Afrika Kusini ni wengi sana. It's a lot. Unasema naposema big taxpayer, unanielewa? Big taxpayer. Naposema yani wale heavy wanaolipa kodi nyingi hapa Tanzania hawazidi hata 50. Afrika Kusini ndio na rekodi sawa. Okay, Afrika Kusini wengi sana. Idadi ni kubwa wanaolipa au mabig. Tatizo la ajira la Afrika Kusini? Nimesema tatizo unemployment rate ni 31%. Compared to Tanzania. Compared to Tanzania ambao sisi ni percent ngapi? Chukua rate kama wale wanaoajiriwa ni 500,000 kwa serikalini na sekta binafsi watu 700,000. Calculate mwenyewe. Hatuna actual data. Inaeleweka kwa mtu mwenye akili atacalculate hiyo. It's easy. Sitaki kudanganya. Mimi nimekupa figure ambazo ninawakana. Tunajaribu kusema hivi, tunaashumu ni lugha nzuri mheshimiwa mbunge. Nimesema ukitaka kukalculate katika watu 1,700,000 you can calculate unapata percent. It's very simple. Sasa tusibishane vitu ambavyo havina maana kwa sababu hiyo iko calculated. Hoja ninayotaka kusema hapa ni kwamba katika nchi ambayo unemployment rate ni kubwa sana, uchumi uko chini, walipaji kodi nimesema big taxpayers ya wazidi 50 ambao wanatakiwa waendeshe nchi. Sasa huyu bwana hapendi haya mambo. Huyu hapendi haya mambo, ila kwa sababu ya kulinda serikali yake analazimika kuyapitisha na kuyapigia makofi. Sasa sisi tunataka katiba mpya, tuondokane na tatizo hili. Nikiwa mbunge wa Iringa mjini niyasikilize matakwa ya wananchi wangu, tukashirikiana na mbunge wa Sumbe serikali, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Mbunge ni kwa faida ya wananchi. Mbunge siku zote serikali inataka itumie magumu, inataka ionee wananchi, ichukue kodi kwa nguvu. Ndio maana kuna milengo ile ya kushoto ya kulia, mlengo ile, kwa sababu serikali dola linataka liwe na magumu. Kazi ya mbunge ni kuregulate kwamba wananchi wangu wako hivi. Sasa hawawezi kwa sababu ya katiba mbovu. Asante sana. Hoja ziko mbili kubwa. Kwanza utamalizia hoja ya tozo zile ambazo mheshimiwa anajaribu kuzielezea, lakini pia anajaribu kutoa sababu za kwa nini sasa ni wakati wa hiyo katiba mpya ili mpate nguvu ninyi. Anasema huwezi kufanya maamuzi, utafukuzwa kazi. Kwa katiba hii utafukuzwa kazi, anajaribu kusema mheshimiwa mbunge mstaafu. Kwanza naomba hilo swala la kwamba nikifanya maamuzi nitafukuzwa kazi uliweke pembeni, kwa sababu nadhani wewe unafahamu Chama cha Mapinduzi ilivyo na demokrasia kubwa ndani ya chama. Na chama ambacho wabunge wake wamekuwa wakisimama na kukikosoa na kuendelea kuwa wabunge wa chama hicho. Ni chama ambacho kina utaratibu mzuri wa kusahihishana na kukosoana. Kwa hiyo ukiniona sijasahihisha, sijakosoa, ujue nimeelewa. Kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi huwezi kusema kama hawa ndugu zetu hawa, wao wanafahamu kabisa. Wao ndani ya chama chao ni ufalme fulani hivi. Hawezi mtu akasimama akakosoa akabaki salama, na wewe nafikiri umeshuhudia namna ambavyo wao wanakururuana na wanaondoana kwenye uongozi kwa sababu ya kukosoana. Sio wavumilivu kidogo, sio kama sisi tunavumilia, tunakosoana. Ni chama ambacho ndani ya chama imo katiba bora na utamaduni bora wa kukosoana na kurekebishana. Lakini tukirudi kwenye swala hawa waje wajifunze. Wanahitaji Mzee Diaro tu kasema juzi hapa wanamlaumu. Hicho Chama cha Mapinduzi. Mzee Diaro kasema tu vumilia kidogo. Ngoja nivumilie. Nilikuwa nakumbusha tu. Kwa sababu wao wanafahamu, nafikiri wanafahamu kilichomkuta Zito Kabwe. Unafahamu kilichomkuta Kitila Mkumbo. Unafahamu wewe. Naona tunahama mada. Kwa hii nadhani dialogue pia ulikuwa unanihamisha, lakini sasa tuje kwenye swala nilikuwa nalizungumzia mimi. Mimi swala hili nilikwambia nalitazama katika mtazamo wa kimaendeleo zaidi. Kwa sababu mimi ni mkweli, nadhani unanifahamu, napenda kusema kitu cheusi, cheupe.